karibu sana. Tunamalizia swali moja. Kuna shabiki hapa ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, na sisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Kuna tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje? Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwambie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. Eh, this is more than posti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua, na hatuna utofauti na Wema, na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu mjalie afya na uzima, na mjalie ushumbusho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema. Asante sana. Basi, usiosikia kuna